بسم الله الرحمن الرحيم. كتبيت إليك وعنواني واجب المعلم والمتعلم وجيب ومعلمنا ونفونزي na hotuba yetu hii kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri, na mimi ni Profesa Aiman Al-Asr, Chuo Kikuu cha Al-Azhar, kitivu cha lugha na ufasiri, sehemu ya lugha za Kiafrika. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu, Mola Mlezi wa viumbe vyote, anayesema katika kitabu chake kitukufu, yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir. Mwenyezi Mungu atawainua walioamini miongoni mwenu na waliopewa elimu daraja za juu, na Mwenyezi Mungu anazo habari na mnayoyatenda. Na nina shuhudia ya kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, asiye na mshirika wake, mjuzu na mwenye hekima. Na nina shuhudia kwamba bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake. Ewe Mola wetu, tunakuomba umsalie, umrehemu na umbariki mtume wetu, yeye na jamaa zake na masahaba wake, wenye kung'aa mapaji ya nyuso zao, na waliobarikiwa na kila mwenye kuwafuata mpaka siku ya malipo. Amma ba'd, sisi tunakaribia kuanza mwaka mpya wa masomo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu mwaka huu uwe ni wa bidii na jitihada, na kufaulu kwa watoto wetu wote. Jambo lisilokuwa na shaka ni kwamba Uislamu umeipa elimu kipaumbele cha hali ya juu, na ukaipa nafasi maalumu kweni, kwani elimu ndio uhai wa nyoyo za watu na ni taa ya macho, kwani elimu kwa mweni nayo humfikisha katika nafasi za walio juu kwa daraja hapa duniani na kesho akhera. Na kwa elimu mja ana uwezo wa kung'anisha undugu na kujua halali na haramu, na Mwenyezi Mungu huyanyua mataifa kwa elimu na kuyafanya yakawa na viongozi na wanachooni waliobora, ambao tunatakiwa kuzifuata nyayo zao na kuiga vitendo vyao. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun, ati watakuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Uislamu ulionyesha jinsi unavyoijali elimu na kuisisitiza kwa watu tangu mwanzoni mwa kuteremka kwa Qurani tukufu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba, amemuumba binadamu kwa tone la damu. Soma, na Mola wako mlezi ni karimu kushinda wote, ambaye amefundisha kwa kalamu kamfundisha mtu aliyekuwa hayajui. Kisha inakuja ishara ya kalamu baada ya hapo, kalamu ambayo ni njia ya kuandikia, kuyahamishia elimu. Na katika aya hizi kuna mzinduo kwa watu wote juu ya uwazi wa fadhila za elimu, na kuwatia utashi watu katika kuitafuta elimu na kuihimiza. Elimu ina nafasi ya juu, na wenye elimu wana hadhi zao za juu mno, na kama si elimu na wanachooni, basi watu wangepotea. Kwa hivyo elimu ni nuru ambayo mtu aliyanyoyo huona uhalisia na ukweli wa mambo mbalimbali, na wanachooni kwa watu ni nyota mbinguni zinazowaongoza. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, afaman ya'lamu annama unzila ilayka ma min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Je,
anayejua ya kwamba yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako mlezi ni haki, ni sawa na aliye kipofu, wenye akili ndio wanaozingatia. Mwenyezi Mungu mtukufu amewagawa watu katika aya hii kwa migawanyiko miwili: mjuzi na kipofu. Na akakifanya kinyume cha elimu kuwa ni upofu. Kwa hiyo macho hapa ni elimu na maarifa, na wala sio macho ya kuonea vitu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kwani hakika si macho yanayopofuka, lakini zinazopofuka ni nyoyo zilizomo vifuani. Na kwa hivyo Qur'ani tukufu imeinyanyua elimu na kuweka juu na kuipa jina la usipitisho. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum kabura maqtan inda llahi wa inda alladhina amanu. Hakika hao wanaobishana katika ishara za Mwenyezi Mungu bila ya usibitisho wowote uliowajia ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya walioamini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha nafasi ya elimu na fadhila zake, akasema, mtu yeyote atakayesafiri kwa ajili ya kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu atampelekea katika njia ya pepo. Na kwamba malaika wanaweza mpawa zao na kumrizia mtafuta elimu, na kwamba vilivyomo mbinguni na ardhini ni ngumi katika vina vya baharini vinamwombea msamaha mwenye elimu kwa Mwenyezi Mungu. Na tofauti ya fadhila baina ya mwenye elimu na mfanya ibada ni kama fadhila baina ya mbala mwezi usiku wa kuangaza kwake na sayari zingine, na wanachooni ni warithi wa mitume, na mitume hawarithisha fedha bali walirithisha elimu. Na yeyote atakaye ichukua elimu, basi atakuwa amechukua kitu bora cha kumtosha. Kutoka kwa Abu Zarri radhiallahu anhu amesema, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Abu Zar, ukienda kufundisha aya moja ya Qurani ni bora zaidi kwako kuliko kusali raka 1000. Na hii ni dalili ya faida ya elimu na umumu wake. Na anasema Imamu Ali radhiallahu anhu wa karamallahu wajha, elimu ni bora kuliko mali. Elimu inakulinda na wewe unailinda mali. Elimu inaongoza na mali inaongozwa, na mali hupungua kwa kuitoa wakati ambapo elimu huongezeka kwa kuitoa. Na elimu ina maadili makubwa mno na adamu nzuri ambazo mwanafunzi na mwalimu wanapaswa kuwa nazo, na wote wanalingana katika hayo. Miongoni mwa muhimu katika hizo ni kuwa na nia njema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ni wajibu kwa mwalimu na mwanafunzi waitafute elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu tu, na wajiepushe na riaa na kutaka umaarufu. Kwani hakika ya elimu ina matamanio yaliyojificha, na yanapofanikiwa kuingia moyoni huthibitiwa na kupenda kujionesha, kutaka kujulikana na kuwa na utashi wa kuwa kimbele mbele. Na huenda hali hii ikaathiri mwenendo mzima wa mtu huyu mpaka anajikweza mbele za watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na yote hayo, akasema, mtu yeyote atakayeitafuta elimu kwa lengo la kujionesha kwa wajinga au kujigamba kwa wanachooni au ili watu wamtazame yeye, basi ataingia motoni. Na miongoni mwayo ni
unyenyekevu na maliki. Akasema unapoijua elimu yoyote, basi uonekani una elimu hiyo, una utulivu wake, una alama zake, una unyenyekevu wake na upole wake. Na kwa ajili hiyo, anasema Umar radhiallahu anhu, jifunzeni elimu na mjifunze utulivu na unyenyekevu kwa elimu hiyo. Kwani elimu na kiburi havitulizani pamoja. Na wala elimu haipatikani kwa maasi, bali hupatikani kwa kutafutwa kwake na ucha Mungu huongezeka. Ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wattaqu llaha wa yuallimukum llahu wallahu bikulli shay'in alim. Na mcheni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakufundisheni, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Na wanasema waini busara, mwenye kuyafanyia kazi aliyojifunza, basi Mwenyezi Mungu mtukufu humfundisha elimu ambayo alikuwa haijui. Kwa hiyo kuitumia elimu ni sharti la kuifikia elimu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kuhusu mja mwema katika Suratul Kahfi, فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. باسي وكم كتم جا كتيكا وجوانكو تليم با رهيما كتوكا كويتو نا تكم فونزا ما فونزو يليو توكا كويتو. أنا سيما من زمونكو تكوفو كهوسم توم سليمان عليه السلام، ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. Na tukamfahamisha Suleiman, na kila mmoja wao tulimpa hukumu na elimu. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kuhusu bwana wetu Yahya alayhi salam, ya Yahya khudh alkitaba biquwwatin wa atainahu alhukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Ewe Yahya, kishike kitabu kwa nguvu, nasi tulimpa hekima angali mtoto, na tukamba huruma itukayo kwetu na utakaso, na akawa mcha Mungu. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kauli ya malakia malaika, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, umetakasika wewe, hatuna ujuzi isipokuwa kwa uliotufunza wewe. Na miongoni mwazo kujipamba kwa unyenyekevu, ambapo elimu ina utulivu wake, heba zake na utukufu wake. Na miongoni mwa alama za shima hiyo ni kuujali muonekano, muonekano mzuri, usafi, manukato, na kujiepusha na vikao vya mambo ya kipuuzi. Na mwanamzooni kwa muulizaji ni kama daktari kwa mgonjwa, analazimika kuwa mpole kwake na amshiki mkono na kumuongoza njia sahihi. Kutoka kwa Muawiya bin Hakim radhiallahu anhu, amesema nilipokuwa ninasali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja miongoni mwetu akapiga chafya, na mimi nikasema Mwenyezi Mungu akurehemu. Watu wote wakanitupia macho yao. Nikasema, mama yangu we, mna nini nini, mbona mnaniangalia hivyo? Wakawa wanapiga mikono yao kwenye mapaja yao, na nilipowaona wana nini yamazisha, nikanyamaza. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kusali, hakika yeye ni mfano wa mzazi wangu, sijawahi kumuona mwalimu yoyote kabla yake au baada yake mbora wa kufundisha kama yeye sallallahu alaihi wasallam. Ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, hajawahi kunitenza nguvu wala kunipiga au hata kunitukana. Vilevile kuna mambo kadha ambayo mwanafunzi anapaswa ajipambe nayo, na muhimu katika na hayo ni
ya kwanza kupupia katika kuitafuta elimu na kuendelea kuitafuta bila ya kuhisi uvivu au uzembe. Mwanafunzi hatakiwi kupoteza muda wake kwa mambo yasiyokuwa na faida. Inasemwa kwamba huwezi kuipata elimu kamili kwa kuitumikia kidogo. Na Imam Shafi'i mola amrehemu alipoulizwa utashi wako wa elimu ukoje, akasema ninasikia katika kila neno kwa yale ambayo sijawahi kuyasikia, na viungo vyangu vinatamani viwe na masikio ili venemeke na elimu hiyo kama yanavyoemeka masikio yangu. Akaambiwa, unaipupia vipi elimu? Akasema, kama pupa ya makundi yaliyozuilika kukifikia kilele cha laza ya mali zao. Akaambia, na vipi unaitafuta elimu? Akasema, kama mama mzazi anavyomtafuta mtoto wake pekee aliyepotea na hana mtoto mwingine. Na ya pili, kumheshimu mwalimu. Yani yapaswa juu ya kila wanafunzi kuwaheshimu walimu wao, na wanafunzi asisubutu kujikoweza kwa maneno au kitendo chochote mbele ya mwalimu wake. Anasema Imamu Shafi'i mola amrehemu, nilikuwa ninaufungua kila ukurasa kwa kitabu mbele ya Imamu Maliki mola amrehemu kwa utulivu na kwa kumheshimu yeye, ili asisikie mteremko wa karatasi. Naye Rabiu mola amrehemu anasema, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, kwa kumheshimu sijawahi kupatwa na kiua nikayanyua maji huku Imamu Shafi'i anaiangalia. Na anasema mshairi wa Misri Shauqi, Ahmad Shauqi, قم للمعلم وفيه التبجيل كاد المعلم أن يكون رسولا. سمامك ومليم نا أمتكوزة مليم وأنا كاريبيك ونتوما. هبانا شاكا كوسيسي تونا حاجة زايدية كوزيباتا إليمو أم بازو زيتا تساعدية كو إجينغا ديني يتو كو كياسي تشا ما يتاجي يتو يا إليمو هيزو أم بازو كوازو ديني يتو إتسماما إمارا. Hatuna muda wa kupoteza kwa sarehe ambapo mchamkato wa utafiti wa kisayansi, ubunifu na uvumbuzi vimekuwa ni wajibu kwa wakati tulio nayo. Huenda tukaliwahi jahazi la maendeleo au hata tukafanikiwa kuwahi kilichotupitia katika njia ya kuelekea maendeleo yetu. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila mmoja wetu kuwa na moyo wa ubunifu, kutangulia kiu cha maendeleo, au kwa uchache wa makadirio tuangalau na utashi wa umma wetu kurejea katika zama za wakubwa zetu miongoni mwetu pamoja na mababu zetu ambao walisafiri kwa ajili ya kutafuta elimu na wakajitahidi katika kuisaka mpaka wakachukua nafasi ya uongozi duniani kielimu, na wakawa wajuzi wa kila fani na sayansi ambazo walipopea ndani yake, na zikawa chimpuko safi la elimu hizo na nuru iangazayo mataifa yote ulimwenguni pamoja na sarabu mbalimbali baada yake, na ikawa ni alama yetu. Tunajenga kama walivyo ya kuwa waliotangulia unajenga na unafanya kama walivyofanya wao. Kwa hivyo hapana budi kwa wanafunzi na mwalimu wapampike na tabia njema, na matendo yao yote lazima yaendane na maneno yao mpaka jamii iathiriwe na hali hiyo. Umma wetu ulipofungamanisha baina ya elimu na maadili mema uliishi katika hadhi ya juu baina ya mataifa mbalimbali duniani, na ambapo elimu na maadili mema
vili shamiri kwa kiwango cha juu mnao pamoja na maendeleo ya kiuchumi. Ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu anisamehe mimi pamoja nani. Ndugu zangu wa Islamu, sifa zote ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mula mlezi wa viumbe vyote, na rehma na amani ziwe juu ya mwisho wa mituma na manabii bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake na masahaba wake, ni kila mwenye kuwafuata mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, hakika Uislamu umeinyanyua juu hadhi ya elimu na wanazooni bila kujali upepezi wao. Elimu yenye manufaa inakusanya kila elimu ambayo inawafunafisha watu katika mambo ya dini yao na mambo ya dunia yao. Na kwa hivyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, hakika wamcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wanazooni. Imekuja kauli hii ya Mwenyezi Mungu katika kuonesha gumzo la elimu zake mazingira, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, inama yakhsha Allahu min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Kwa hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake ni wanazooni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye kusamehe. Na anasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Hakika katika kuumba mbingu na ardhi na kuitalifiana usiku na mchana, ziko ishara kwa wenye akili ambao humkumbuka Mwenyezi Mungu mtukufu wakiwa wima na wakikaa kitako na wakilala, na hufikiri kuumba mbingu na ardhi. Vilevile maana ya elimu wenye manufaa ni kila kinacho wafunaisha wanufaisha watu katika maisha yao na duniani na akhera. Katika elimu na za dini au za kilugha au za tabia, madawa, fizikia, kimia, anga, uhandisi, nishati na aina zingine mbalimbali za elimu na maarifa yenye manufaa kwa watu na jamii wote, elimu ni msingi wa mwanacha mbunifu na mvumbuzi mwenye uzalendo. Na dalili hayo ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi waulizeni wenye ukumbusho kama nini hamjui. Neno kukumbuka lina maana pana zaidi kuliko kuishia katika elimu yenyewe, kwani swala hapa ni leni kuihusu kila aina ya elimu yenye manufaa. Jambo ambalo halina shaka yoyote ndani yake ni kwamba sisi tunazihitaji mno elimu zote ambazo zinazijenga duniani yetu, kama tunavyohitaji elimu zote ambazo zitaifanya dini yetu isimame imara. Na huenda wajibu wa wakati huu na farazi yake kwa wanazuoni wa zama hizi ni kusahihisha maeleweko na maana mbalimbali zilizopotoshwa pamoja na kurekebisha na kusahihisha sura ya Uislamu na Uislamu uliopo akilini na ilivyovurugwa mno, na kufanya kazi ya kueneza fikra sahihi ya Uislamu ulio sahihi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie tuwe waadilifu kwa watu hawa, na atufundishe tusio yajua, na atukumbushe tunayoyasahau, na atujalie ongofu katika dini yetu. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.